Yega Kevin Achai, huo hapo ni upande tu ile timu ambayo ametembea nayo Joseph Makoha, wachezaji wa Dagoretti. Upande ule mwingine wa Kibuli, Linyamuzi Ashraf Apangu, Safi Ogwang, Joseph Sajabi Jumi, Bang Bimon, Katende Bahira, Kirungi Bob Matum, Dason Kimera, Kenneth Mulenzi, Anthony Mubiri, Samuel Sembusi, Regan Omar Bashir, naona hapa kuna Omar Bashir. Haya, Kimera Ronald, Ibrahim Toto, Aronda Joshua, Omari Ivan, Twaha Yeyun, Kiza Isaac na John Bosco. Hawa ni wachezaji wa pande hii ya Kibuli, kumaanisha kwamba hapa kazi ipo chini ya dakika 90. Tutakuwa tunatambua nani mshindi hapa katika mechi kati ya Kibuli na Dagoretti. Mwenzangu, kabla tuweze kwenda uwanjani, ngoma imekwishaanza, ni kwamba kupitia tu jumbe, all the best to Dago. Huyu ni Joseph the rapper, Dennis Okwera. Joseph Okwera anasema, you promised us to bring the game of Shandrema. What happened? Kidogo kwa sababu za kimitambo na shughuli, ratiba yetu ni kati ya wana Dagoretti na Kibuli SS ambao ndio mabingwa watetezi. Alafu Mark Wafula anasema, Mark me presenter, where is the Ugandan commentator? All the best Dagoretti. Yupo mtangazaji huyo kutumia lugha ya Kiganda, yupo nasi, atakuwa anakupatia zake tano. Dennis Okwera anasema, tiko ni jibu game ya Shandrema. Hapo basi nimekwisha mjibu Dagoretti, all the best Dagoretti. Ingiza ndani au kwa anawatakia Dagoretti ushindi. Alafu Paul Karani anasema kwamba, best wishes to Dago, tuko nyuma yenu, bao za mapema zitakuwa muhimu na kutusaidia. Asante sana. Na hawa wachezaji wa timu hii Dagoretti, ya pamba mzambarao hivi, pamba mzambarao hivi ya timu hii ya Dagoretti. Alafu hawa wanasema kwamba akina dada siku zote wao wanasema kwamba sisi wanaume huwa colorblind. Hii sasa wao wamesema zambarao. Zambarao imetoka wapi? Hii ni maroon. Haya, alafu hawa wa timu ya Kibuli wamejipigia pamba nyeupe. Haya, hapa katika timu uwanja hawali Dagoretti. Chenga kwanza pia nafasi. Kisha kule nyuma kwa jezi nambari 10 na 8 Tuorkang pia na pasi kule nyuma kumtafuta mwenzake hapa jezi nambari 12 Hilary Adongo. Piga moja pale mbele, lakini goalkeeper Luhamuzi Ashraf anasema, chakula changu hichi. Haya, hili cha kwanza 0-0. Mechi ni kati ya Dagoretti na wana Kibuli. Chenga kwanza pia na pasi umepapatiza hapa, wanao mpira bado hawa wana Dagoretti. Anapiga moja lakini anapiga fiongo, goalkeeper anaupata. Ni kana kwamba Dagoretti wamesikia maombi ya mashabiki kwa bao za mapema, angalau zirejeshe timu za Kenya mchezoni. Na mwenzangu pia wa Dagoretti inajua fika kwamba mechi hii pia ni muhimu sana kwao kupata ushindi, na kama watakuwa wanataka kuenda katika timu nyingine, basi mechi hii ni lazima waishinde. Haya, Ekabu. Bate Kabu hapa alikuwa amecheza vibaya hapa, jezi nambari 12 Hilary Adongo. Unakuwa ni Kabu kuelekea upande wa timu hii ya Dagoretti. Kwa kwa Dagoretti tokea maeneo ya Kenya, wanagaragaza na jiji kuu la Nairobi. Wanao vile vile hawa Kibuli wanatokea maeneo ya Kampala. Umeniambia kwamba wanatoka katikati. Katikati mwa mji. Naam, Central. Haya, Central District. Asante sana mwenzangu hapa, kocha bila timu. Sikiza Hekabu. Unapoteza jezi nambari 12. Julikana kama nani hapa? Julikana kama Mulenzi Anthony. Naam. Jezi nambari 15 pia Sajab Jumi. Wote wamesimama pale kwa ile mpira, kwa maana ya Hekabu. Nasikiza. Unaanza rakaraka hapa, ni mpira wa Hekabu. Songa nyuma hatua moja mbili tatu hivi. Sikiza matangazo, piga moja pale, lakini wanapata bao la kwanza hapa. Wanapata bao la kwanza hapa. Kinafanyika nini? Naam. Imepigwa kitu moja safi. Na ni kama kitu kinajaa ndani ya kamba. Golikipa huyu hakuwa ametarajia kwa sababu alidhani kwamba ile ukuta ambao ulikuwa umewekwa pale ungeziba ule mpira, lakini mpira imepita katikati ya ile ukuta ambao hao wana Dagoretti walikuwa wameiunda pale. Iwapo unaungana nasi hivi sasa, ni kwamba Dagoretti wapo chini bao moja sufuri. Kwa maana hii mabingwa tetezi Kibuli SS wanaongoza bao moja sufuri, na kwa umbali namuona, kwa umbali kabisa namuona yule mtangazaji wa Kiganda anapiga sherehe. Upande ule wa pili tutakuwa tunaungana naye aweze kutueleza kidogo
anaona vipi? Yeye tunajua ni shabiki wa timu hii ya Kibuli SS. Haya, Samuel Ochieng ananiambia kwamba all the best Dago. Karen Freeman anasema Dagoretti big up. Wasumbai David anasema team Kenya hatuogopi chochote, lakini sasa hivi hadi sasa wako chini hapa wana Dagoretti kwa 1-0, lakini mechi bado. Wanaanza haraka katikati ya uwanja. Hawa ni wana Kibuli. Kwake captain jezi number Ogwang Joseph. Rusha pale nyuma kwake goalkeeper Ashraf. Haya, Ogwang Joseph kwake jezi number 2 hapa. Mulenzi Anthony apiga pale mbele kumtafuta jezi number 8 Kirungi Bob. Wanakoso hapa, wanarudisha pale kwa goalkeeper wa timu hii ya Dagoretti Brandon Omondi. Wanaanza captain jezi number 6, huyu ni Dismas Ongocho, captain wa timu hii ya Dagoretti. Chenga wa kwanza, chenga wa pili unaojaza bado haujatoka. Safari sasa ni ya wana Kibuli. Kisafari hiyo inakatizwa. Rusha pale nyuma, unakuwa ni mpira wa ikabu kuelekea upande wa timu hii ya Kibuli. Wanaanza hapa harakaraka, wana Dagoretti kwake jezi number 7. Haya, Steven Wainaina. Goalkeeper na udaka. That was a clinical shot. Shot la shtukizi la hapa kwake, kutoka kwake Steven Wainaina, lakini goalkeeper huyu Ashraf anaudaka bila wasiwasi wowote. Wananza rakaraka hapa, weka kwenye kidari, tuliza tena. Piana pasi kwake captain Ongocho, jezi nambari 18 hapa. Hawa ni Tuor Kang, lakini anachezewa visivyo na kuwa ni mpira wa ikabu. Kuelekea upande wa timu hii Kibuli. Chini ya dakika 10 hapa, wanao mpira hapa wana Dagoretti. Captain Ongocho, je, atautumia huyo Ongocho ama atakosa kuitumia? Ndio maswali ambayo sisi wote tunataka tuone kitendawili kinateguliwa hapa. Sikiza, naona referee jaribu kuongea na wale wachezaji ambao wameweka ukuta pale kwamba mzingatie sheria za kandanda. Haya, sikize kabu. Anapiga moja pale, anapiga visivyo goalkeeper Ashraf. Anaudaka bila wasiwasi kwa kwamba wana watari wamerambo hapa, wana Dagoretti kwa 1-0. Tayari wamerambo hapa kumaanisha kwamba mambo tayari imeanza kuchemka hapa ndani ya uwanja huu wa Kamene Grounds. Kule Kenya wanasema mambo yamechemka. Naam. Haya, wanaanza rakaraka hapa. Na mwachia pale goalkeeper.